Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo. Maji ni uhai, maji ni chakula. Je, wakazi wa mjini wanawezaje kuenzi kauli hii? Kuzalisha kilo moja ya nyanya kwa njia za kawaida unahitaji kutumia lita 400, lakini kwa kutumia teknolojia ya kisasa utahitaji kutumia lita 70 tu. Sasa unajaribu kuona unaokoa maji kiasi gani. Kwa hiyo kilimo cha mjini kwa kweli kimekuwa ni suluhisho la kupunguza matumizi ya maji. Na leo katika mashinani tutasikia wito unaotolewa na UNICEF kuhusu mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka 2023, siku ya kimataifa ya kutokomeza umaskini. Mimi ni Lea Mushi nikiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Lakini kabla ya kusonga mbele na nilichokuandalia, nampatia fursa Flora Nducha anayekuletea habari kwa ufupi. Asante Lea. Naanzia Mashariki ya Kati ambako mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa kwa mara nyingine yameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu hatima ya raia huko Gaza na Ukingo wa Magharibi, likiwemo shirika la msaada kwa wakimbizi wa Palestina UNRWA ambalo hivi sasa linahifadhi wakimbizi takriban 400,000 kati ya 600,000 katika vituo vyake. Huko Geneva, msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani akizungumza na waandishi wa habari hii leo amesema, with a staggering 4,200, idadi ya watu waliouawa ni zaidi ya 4,200. Zaidi ya watu milioni 1 wamekimbia makazi yao ndani ya siku 10 tu. Tuna hofu kubwa juu ya vifo vya raia katika siku zijazo, kwani operesheni za kijeshi hazionyeshi dalili za kupungua, na kila siku kuna dalili ya ukiukwaji wa sheria za vita na sheria za kimataifa za haki za binadamu. Nalo shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limesema liko tayari na shehena kubwa ya chakula imewekwa kwenye mji wa Al-Arish wa Misri karibu na mpaka wa Gaza. Linachosubiri ni ruksa ya kuingia Gaza ili kuweza kusambaza. Katika taarifa nyingine leo, UNHCR, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi, limetoa tahadhari kuhusu kukithiri kwa ghasia za ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu katika majimbo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Licha ya makubaliano hivi karibuni ya kusitisha mapigano katika jimbo la Kivu Kaskazini, UNHCR imeripoti kuwa zaidi ya watu 90,000 katika maeneo ya Ruchuru na Masisi wamelazimika kukimbia makazi yao katika wiki za kwanza za mwezi wa Oktoba. Na nchini Sudan, kwa mujibu wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR, takribani watu 4,000 wameuawa, huku mali na miundombinu ya raia vikiharibiwa vibaya katika vita inayoendelea Darfur. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukrani sana Florando cha kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tutaelekea ukanda wa Gaza kushuhudia jinsi ambavyo watoto na jamii zao wanavyoathirika kufuatia vita kati ya Hamas na Israel. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube, Habari za UN, na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org / sw kwa taarifa na makala. Mimi Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Hapo jana dunia iliadhimisha siku ya chakula duniani chini ya kauli mbiu maji ni uhai, maji ni chakula, ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limekumbusha kuwa maji ni rasilimali yenye mwisho, hivyo jamii inapaswa kuichukulia kwa umuhimu mkubwa. Ukulima wa kisasa hususan mjini umeelezwa kuchangia si tu upatikanaji wa chakula bali pia unatumia maji kidogo, hivyo unapigiwa chepuo hususan wakati huu ambapo dunia inakabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Taasisi ya Malembo Farm inayofanya kazi nchini Tanzania na Kenya inatoa mafunzo ya kilimo cha kisasa mijini, ambapo tumezungumza na wanufaika wa mafunzo hayo pamoja na mkurugenzi mtendaji wake Lucas Elias Malembo akiwa nchini Tanzania. Anaanza kwa kueleza namna ambavyo anaienzi kauli mbiu hii ya mwaka huu. Sisi kama taasisi ya Malembo Farm tunaienzi kauli mbiu hii kwa vitendo. Hapa nchini Tanzania miaka 30 iliyopita idadi ya watu ama ongezeko la watu mijini limeongezeka kwa 40%. Tafsiri yake ni nini? Kilimo cha mjini sasa kinaenda kushika nafasi kwa maana ya kukidhi mahitaji ya chakula kwa watu waishio mjini. Tafiti zinatuonyesha kwamba tunahitaji kutumia maji ya kunywa lita 2 mpaka lita 4 kwa siku. Lakini kuzalisha chakula cha mtu mmoja kwa siku unahitaji lita zaidi ya 3,000. Hiki ni kiwango kikubwa cha maji. Tukiangalia sasa hivi kuna changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa tunaamini kufanya kilimo cha kisasa kwa kutumia teknolojia za kisasa itaweza kupunguza matumizi ya maji. Kuzalisha kilo moja ya nyanya kwa njia za kawaida unahitaji kutumia lita 400, lakini kwa kutumia teknolojia ya kisasa utahitaji kutumia lita 70 tu. Sasa unajaribu kuona unaokoa maji kiasi gani. Kwa hiyo kilimo cha mjini kwa kweli kimekuwa ni suluhisho la kupunguza matumizi ya maji. Lakini hilo moja. La pili ni tija. Kwa kufanya kilimo cha mjini unajaribu kuona tija ni kwa kiwango kikubwa, na tija ni mara 3 mpaka mara 10 ya mtu wa kawaida ambaye anafanya kilimo cha kawaida. Lakini pia usalama wa chakula unachokila. Tumekuwa na changamoto kubwa sana sasa hivi juu ya afya za walaji, hususa watu wanaozalisha bidhaa hizi za kilimo mashambani. Kwa kufanya kilimo cha mjini kama tunachokifanya hapa Malembo Farm, tunakuhakikishia usalama wa afya yako, kwa sababu tunatumia mbolea za mboji, lakini tunatumia mbolea za asili zinazotokana na mabaki ya mimea, lakini tunatumia viuatilifu ambavyo ni vya asili, kwa mfano kwa kutumia mkojo wa sungula, lakini na mimea mingine ambayo imekuwa ikisaidia kufukuza wadudu. Kwa kilimo cha mjini kwa sasa ni eneo muhimu sana ambalo nchi ya Tanzania, lakini nchi za Afrika na ulimwengu kote tunapaswa tulichukulie kwa umaanani. Naitwa Elakiza Jackson, mwanafunzi na mhitimu kutoka Malembo Farm Academy. Chakula ni haki ya msingi kwa kila binadamu, na tunapokula chakula ndo tunapata nguvu za kufanya kazi na kulisaidia taifa kwa ujumla. Ningependa kuishauri jamii na vijana katika kilimo cha mjini. Kilimo cha mjini ni pale ambapo unapanda mboga mboga na matunda mahali unapoishi. Kilimo hiki kinatuwezesha kuweza kupata vyakula vyenye virutubisho karibu na nyumbani kwenu, lakini pia uko unatumia mbolea ya mboji ambayo ni mbolea inayotokana na mabaki ya chakula, inakurahisishia pia hata shamba lako dogo la nyumbani liwe linaota vizuri na unapata chakula chenye virutubisho zisivyotumia mbolea za viwandani ambazo zinaweza zikawa zina athari hasi katika mazingira yetu yanayotuzunguka. Lakini pia manufaa mengine ya kuwa na shamba dogo la nyumbani na kurahisishia wewe kuweza kupata mahitaji ya msingi kama mboga mboga. Ni vizuri kula mboga mboga sababu inaweza kutupa nguvu, lakini pia ulinzi katika mwili. Kama unajiuliza jinsi gani unaweza ukaanzisha shamba dogo la nyumbani, ni rahisi. Unaweza ukachukua makopo ukawa unapanda, lakini kama una nafasi kubwa kidogo ni vizuri zaidi ukiwa na shamba dogo ambao unaweza ukapanda na kuweza kuvuna mboga mboga zako na matunda. Mimi kama Elakiza nimeweza kupata mafunzo kupitia Malembo Farm Academy ambayo yameniwezesha kujifunza utengenezaji wa mbolea ya mboji ambayo ni mbolea ya mabaki ya chakula. Na katika utengenezaji huu imeweza kunirahisishia pia kutumia mbolea hiyo katika kilimo cha mjini. Lakini pia nimeweza kujifunza njia tofauti tofauti tunazoweza kutumia kupanda mboga mboga na matunda katika sehemu ndogo zile tulizonazo majumbani. Kwa majina naitwa Falcon Matias, ni general manager wa taasisi ya Malembo Farm. Leo tuko tunazungumzia hii teknolojia ambayo ni kwa ajili ya kilimo cha mjini. Ukiangalia tuna hili shamba mduara hapa kwa ajili ya kulima mboga mboga jamii ya Chinese na cabbage. Hii shamba yetu inaweza kubeba takriban mashina 30 na zaidi. Ukifanya aina hii ya kilimo unajitofautisha kabisa na mtu ambaye anafanya kilimo cha kawaida. Lakini jambo zuri la kuvutia hapa, sisi tunafanya organic farming, kilimo hai. Tunalima bila kutumia mbolea na viuatilifu vinavyotoka kiwandani. Kwa hiyo hapa tunatumia mboji tokanayo na samadi ya ng'ombe,
tunatumia mbolea itokanayo na wanyama tofauti tofauti, lakini pia tunatumia mkojo wa sungura kama chanzo cha kiwadudu kwa dawa ambayo inazuia na kuua wadudu. Kwa mboga tunazalisha hapa ni kwa ajili iko salama kwa ajili ya afya ya mlaji, lakini pia hata mtu anayeendesha hichi kilimo yuko salama kwa sababu hamna mwingiliano wa kemikali yoyote. Tunapozungumzia mboji tunamaanisha kitu kama hichi. Hii ni mbolea ambayo hii ni samadi tokanayo na mnyama kwa maana ya ng'ombe. Uzuri wa hii mbolea kwa mtu yeyote anayefanya kilimo haya au urban farming inamsaidia pia kutunza maji kwa sababu ina kuwa na uwezo wa kutunza unyevunyevu kwa muda mrefu, lakini inasaidia kurutubisha afya ya udongo na kuongeza uzalishaji wa mazao. Shukran Lucas Malembo na hongera kwa kuhamasisha ukulima wa kisasa. Na sasa ni mashinani. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto, UNICEF, linasisitiza kwamba ulinzi wa watoto ni muhimu na ni jukumu la pande zote katika mizozo. Salim Owais, afisa mawasiliano wa UNICEF katika ofisi ya kanda ya Mashariki ya Kati na Kaskazini mwa Afrika, anasema hali si hali kwa watoto na jamii zao huko Gaza. We are at the brink of the humanitarian catastrophe. Tumefikia kutumbukia kwenye janga la kibinadamu. Madhara ni zaidi ya majeraha ya kimwili, msongo wa mawazo na afya ya akili kwa watoto na familia zinazojaribu kujinusuru kutoka tukio hili la kutisha. Hospitali hazina umeme wa kutoa huduma za afya kwa wagonjwa na maelfu ya watu waliojeruhiwa hapa Gaza. Miundombinu ya maji imekatwa na kuharibiwa na makombora, pamoja na mifumo yote ya huduma za kujisafi. Inamaanisha kuwa magonjwa yatokanayo na matumizi ya maji yasiyo safi na salama yanaweza kuongezeka. Ni wasiwasi mkubwa kwa kweli hivi sasa. Kwa hivyo, kwa ufupi, hali ni mbaya sana. Na ikiwa itaendelea hivyo, itakuwa janga kubwa la kibinadamu. A real humanitarian catastrophe. Asante sana Salim Owais kwa ujumbe wako. Hakika watoto katika mizozo wanapaswa kulindwa. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena kesho kutwa Alhamisi kwa mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN kwenye Play Store na App Store. Na unaweza kutazama habari na video za Habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Rambaza Habari za UN. Mimi ni Lea Mushi na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.